Naitwa Marco Chaula, ni mkazi wa hapa Isyesye. Nilikuwa nimefika saa 12 asubuhi kama na nusu hivi. Sasa wakati nakuja, mimi napaki bodaboda hapa. Wakati nimekuja kuna mama moja yuko hapo jirani anatengeneza vitumbua. Akaniambia Chaula kuna maajabu. Unaona? Nikasema kuna maajabu gani? Angalia pale ng'ambo kuna chatu. Nasema chatu? Mimi nikashangaa. Chatu kivipi? Yumo mwenye lile trunka lile la wanafunzi anabebea sana nguo za shule madaftari. Sasa nasema ngoja tuone, tukawa na kulikuwa kuna walinzi kama wawili. Nasema mtaka kuliona, akafunua. Alipofunua mimi na simu yangu nimepiga picha pale, kuna picha ya video, kuna picha za kawaida. Sasa kwa kweli kwa matukio kama haya kwa mazingira kama ya kutokea vitu kama hivi hapo vimehifadhiwa kwenye matraka kama yale, imani za kishirikina lazima zitazame kwa undani zaidi, zihusike kwa upande fulani, kwa sababu ni mazingira ambayo hivyo au wanyama ni vigumu sana kupatikana. Afu vile vile amekuja ametunzwa, yuko kwenye mazingira fulani, yani ni kwamba maana kwa mnyama amebebwa na amekuja amehifadhiwa mazingira. Kwa hiyo imani za kishirikina lazima ziwepo. Ila kwamba tutakaa kwamba tuamini kwamba eti ni mnyama tu kutoka polini afu amehifadhiwa sehemu ya tranka ni uongo. Kwa imani za kishirikina zinahusika. Buya. Buya. Pamoja na kwamba nilikuwa nimechelewa lakini nimeona tukio lenyewe. Kwa jinsi ninavyoamini, kwa jinsi nilivyoiona yule nyoka, sio naweza nikaamini kwamba sio nyoka wa kawaida. Kwa sababu kwa jinsi angekuwa ni nyoka wa kawaida asingeweza kuingia kwenye trunk ambayo la kuchongwa. Alafu amejiviringisha, alafu amefungwa na kufuli. Kwa hiyo kwa kumaanisha huko kunaonekana kwamba alikuwa anafugwa, ni mtu amemleta. Anavyojua yeye, anavyoamini yeye. Lakini kwamba kuamini kwamba ni imani za kishirikina, naweza kaamini kwamba aidha kuna imani ya kishirikina au mtu aliyemleta alikuwa na makusudi yake. Kwa sababu kwamba anaweza kajileta tu mwenyewe aingia ndani ya trunka afu ajiringisha afu ajifungi na kufuli, kwa kweli ni imani ambayo siwezi kuamini. Lucy, mfanya biashara mdogo mdogo hapa Isyesye. Naitwa Lucy. Lucy Mwambene. Ni mfanya biashara hapa Isyesye. Kusema kweli sisi hapa tumefika saa moja kasoro. Kufika saa moja kasoro tukakuta kuna tranka limefunikwa. Sasa pale watu wakawa wanatuambia kwamba umo kuna chatu. Sisi tukawa tunasema wewe chatu anawezaje akakaa umo? Lakini baadaye kuna mtu amekuja akafunua tukamwona kweli ni chatu. Kali kama mimi mwanamke, ili tukio kwanza limenishangaza, alafu pia limeniweka hofu, kwa sababu ili tukio hatuwezi tukasema ni la mali asili. Ili tukio tunajua kabisa kuna mbinu za kishirikina zinafanyika. Yawezekana huyo mtu limemshinda huko alikotoka nalo, au kuna mtu alikuwa anaiba akajua ni hela, lakini kufika sehemu akakuta sio akaamua kulitelekeza hapa Isyesye. Kale Busanga, sisi ni walinzi wa eneo hili. Tumeliona mfuko ndani yake kulikuwa kuna tranka. Tranka lilifungwa na kufuli. Tukaendelea kulinda, baada ya saa moja. Tukatamani kuangalia kilichomo une ndani kuna nini. Tukahisi kama kuna wizi uliofanyika, wametelekeza pale mali. Tukavuta ule mfuko. Baada ya kuvuta ule mfuko, tukatoa tranka ndani. Tukavunja kufuli lililoko pale. Kufunua, ndipo tukaona joka kubwa aina ya chatu. Tukaendelea kulilinda asubuhi, na raia wakawa nakuja kushangaa tukio lililopo. Aliyekuja kutelekeza lile tranka kwa hatujamuona, tumelikuta limetelekezwa njia panda ya kwenda ofisi ya kata na viwanja vipya. Tumekuta mfuko uko pale chini umeshatelekezwa. Sisi tukataka tujue kilichopo ndani, kwa sababu ni walinzi wa eneo hili. Baada ya kupigwa kwa mwenyekiti akasema tutakuja asubuhi lindeni. Tukalinda asubuhi, watu wakawa na jana mwenyekiti anakuja, ndio hali kama hili huko. Mimi Nelson Mbilinyi, mimi ni mhifadhi misitu, niko TFS ofisi ya wakala huduma za misitu bila Mbeya. Pata taarifa kwamba kuna mnyama ametelekezwa hapa, nyoka kubwa. Sisi kama ofisi ya maliasili tumekuja kumchukua ili tuende kumhifadhi sehemu salama, ambapo tunampeleka Mbalizi kwenye zoo ya Lena
kwa ajili ya utaratibu mwingine zaidi. Kimsingi tulivyomuona ni mzima, hajafariki, ni nyoka aina ya chatu, sina utaalamu zaidi, lakini wataalamu zaidi wanaweza kumtafuta, kumwangalia kwamba ni nyoka wa aina gani. Kinachofuata baada ya hapa ni kumpeleka kwenye zoo, alafu tutawasiliana na watu wa wanyamapori kwa ajili ya utaratibu zaidi wa serikali. Na taarifa watulie, nyoka ameenda kuhifadhiwa mahali salama.